Israeli, na siku moja akaenda kushambulia maadui zake. Na maandiko yanasema watu waliokuwa na Daudi walikuwa na makasoro zao. Bwana asifiwe sana. Maana Daudi alikubali kufanya kazi ya Bwana, na watu waliokubali kufanya kazi pamoja na Daudi, maandiko yanataja walikuwa watu masikini na walikuwa watu wa madeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomada ibera, akazikia neema mpia,
jina la Yesu. Simama imara katika changamoto. Shida isikuwe ni kikwazo, maana haitaondoka. Yeah. Wacha nikwambie kitu moja. Siku zote za maisha yako, shida ni pamoja na wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa tunaendana naona katikati ya mmoja ameenda, unakuta yule familia inaanza kulia. Oh, unafikiri shida imeanza sasa? Hebu ambia mwanadamu shida ilianza zamani. Mwambie usikwame kwa hiyo kashida. Unajua shida nyingine ya watakatifu na wakati mwingine wa Kristo tunasikia kujiuliza maswali. Unakuta mtu kwa sababu amepatwa na shida, wakati kashida kameondoka, anakuja sasa anakaa nyumbani. Ukijaribu kumuuliza dada, ni kwa nini siku hizo kutaki kabisa, anakuambia sikia nikuambie, hata umefanya vizuri kuniuliza hilo neno. Niligojeka hapa miezi mbili, miezi tatu, hata pasta peke yake hawezi kuja kuniona. Hey, heri Jehova akuje akuone kuliko pasta akuje akuone, maana Jehova akija hautabakia sawia. Lazima maadui wajue kuna mtu amekutembelea anaitwa Jehova wa mbinguni. Anaweshinda ye mshirika na kuambia sasa for information. Na wakati mtu anapata habari mbaya, lazima aongee kwa Kiingereza. For information, by the way, ninataka kuhama. Kama hiyo ndio tabia ya hiyo kosheni, nataka hama. Nimekuja nikuambie utahama mmoja, ataleta watano katika jina la Yesu. Wachana na shida, shida imeishi hapo. Ambia mtu shida imeishi hapo. Sasa mtaka kuja unatua shida ya wapi? Watakapa faraja tu wakati shida iko. Ayubu wakati shida ilikuja alifarijiwa, na dakika mwisho aliambia paka marafiki zake, hizi faraja zenu zote nimesiweza kupuri. Tokeni hapa na hii maneno yenu, wewe nimetenda dhambi, wewe nimefanya nini? Wachaneni na hiyo. Mimi ndio ninajua kile kinaendelea na Mungu wangu. Na hata nitapogonjeka, nitamuona Jehova hata pasipo na mwili huu. Jina la Bwana libarikiwe. Alipoona Daudi ana mchezo, wakamfuata pamoja na yeye. Ingawaje ni shingo upande, lakini walimfuata. Daudi akawafuata, akawafuata. Maandiko yanasema akakutana na adui mmoja aliyechelewa kutembea. Akamwambia, "Je, hawa watu wameenda wapi?" Jina la Bwana libarikiwe. Wakasema, tafadhali msiniue, nitawaambia mambo yote. Kuna mahali panafikanga unafunguka kama redio. Bwana atupe neema ya kufika hapo katika jina la Yesu. Ya kwamba hata maombi yanazimishwa, unasemanga hata kama giza iko, kabla sijafika gosheni nipige magoti yangu na niinue mikono. Sina amani katika jina la Yesu. Sisikii kutosheka. Watu kama hawa, Jehova wapeane katika gosheni hii katika jina la Yesu. Wakamfuata, wakamfuata. Maandiko yanasema wakafika mahali katika kijito Besori. Katika kijito Besori walipofika mahali pale, maandiko yanasema wanaume 200 wakaisha nguvu, wakakosa matumaini, wakakwama kwenye kijito Besori, wakakosa nguvu za kuendelea. Lakini mtu wa Mungu pamoja na hao watu kukwama, alisema vision yangu si ya hapa, bado nina vision mbele katika jina la Yesu. Na kama sijarejesha hao watu, moyo wangu hautatosheka. Akajitia nguvu akaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda, akaenda, akawakuta, akapiga wale maadui. Walipomuona pia wakatoroka. Akarejesha chochote kilichokuwa kimeshikwa mateka. Alipokuja akafika Besori, akakuta wale wanaume waliokwisha nguvu. Wapendwa, nimekuja nikwambie kuna wakati
umekuwa umebeba hiyo kikapu yote kabisa, unaenda kwa pasta. Kwa pasta. Aiweni kitu natafuta wewe, sio bure. Sio bure. Kiondoe ya zaidi ya 4000. Unabebe ya tu atipata. Sio bure. Na Bwana amekupa hiyo neema. Umekuwa kunguru ya mtumishi. Bwana amekutumia ili akitukuze jina lako. Na kwa sababu ya kusikiliza maneno ya watu, unasema nitakapobeba tena, hivyo mgongo yako ivunjike. Baraka zako kwa sababu ulisikiliza. Biblia inasema Daudi alipofika pale kijito Besori, akakuta wale wanaume waliovunjika moyo. Baada ya kuwakuta, wakaanza kushangilia pamoja naye. Nataka nikuambie wewe unayenisikiliza, katika safari hii ya kwenda mji wa mbinguni, kuna vijito vya Besori vinavyovuta watu mioyo. Kuna vijito vya Besori vinavyofanya ukate tamaa. Kuna vijito vya Besori vinavyonyakua baraka zako. Simama useme katika shida hii, sitakubali kuzimia Besori, nitajitia nguvu katika Bwana Mungu wangu, maana bado sijafika, katika jina la Yesu. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Epuka ukarongo hiyo mko nao, mwambie mbinguni ni bahari. Unajua shida tunasemanga mimi ni msafiri wa mji wa mbinguni. Mimi ni msafiri wa mji wa sijui kama unajua barabara ya kwenda mbinguni. Sijui kabisa kabisa kabisa. Kama kuna barabara chafu na imejaa mashida nyingi, ni ya kwenda kisegwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati nasema naenda mbinguni, be very keen. Be very keen. Maana kisegwe si hapa. Kisegwe ni mbali. Na wenye wanafika kisegwe, Yohana aliwaona kabla hujazaliwa. Akasema tangia siku za Yohana Mbatizaji, hata na sasa ufalme wa mbinguni unatekwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaingia mji. Hivyo mbinguni penye unafikiria kutoa ushuhuda mzuri, kurembesha ushuhuda, kuimbaimba, maana ninaimbaimba nimempata Yesu, bado bado haijatosha. Haijatosha. Anasema kama hatujamwaga damu, hatujapiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliporejesha wale watu, furaha ya moyo wake ikatimilika. Ninataka kusema nini kanisa? Kanisa ambalo Bwana alilifia, ni vema kujitia nguvu. Ni vema kusimama imara katika changamoto. Sikudanganya mbinguni ni tambarare. Kama kuna mahali pana milima imeshinda Mount Kenya, imeshinda Kilimanjaro Mountain, ni safari ya mbinguni. Jitie nguvu, simama imara katika jina la Yesu. Na by the way, nimekuja nikuambie, kila mtu ana siku yake ya kujaribiwa. Usifikirie tutaishia hapa tu mkate na burubadi. Ni kitambo tu kidogo. Baba awaachilie. Mtakapopea meno, mtakapopea meno, aone sasa mnaweza uma na nyama itoke. Atakuja waambie sasa, hata nyinyi mnajua kusali, kusema niendeni mkasali. Ni sahi tu maybe. Sasa niambia na wapembeleza, sijui kujaongea. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu ana siku ya changamoto. Na neema zingine Bwana anapeananga ni za kipekee. Neema yangu sio neema yako. Mimi ninaweza kuoteka. Waa, mchungaji akuje anione. Bishop akuje anione. Mzee wa kanisa akuje anione. Hata washirika wakuje wanione. Lakini wewe unaweza kuoteka. Hata Bwana yupi akose kuja kukuona. Maana neema zifananangi. Katika hiyo changamoto, simama imara katika jina la Yesu. Sema Bwana aliniita peke yangu na nitashinda peke yangu. Wacha kutegemea maombi ya watu wengine wananitumanga nikienda kanisa. Na pastor amekaa hapa kwa mekelea miguu mahali.
tafadhali tuombee. Ebuliza mtu utaombewa mpaka lini? Naamini ya wale watakuja kwa sababu ya Bwana. Katika jina la Yesu. Pata uniombee. Ukitoka kanisa hata ukishuka gari hata kabla hujafanya chochote, bado umetuombea. Mimi nasema kae nimeombe. Kae ni tu hapo muombe wangu. Kae ni tu hapo muombe wangu. Hata siku moja ondoka uende muombeko. Katika jina la Yesu. Kila mtu ana siku yake ya majaribio na neema ya kuangaliwa haifananangi. Jitie nguvu na usimame imara katika shida zako. Simama imara katika changamoto zako. Zikikuja chua penye utahando katika jina la Yesu. Hata ile si ya kufikishaga kwa pasta. Na ukipona kuja kwa useme Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeonewa na shetani. Lakini nilipokuwa chini, nilikuwa nasikia ni kama nimesimama. Na nilipomngoja Jehova, hakuniacha kamwe. Utakuwa mtu matumaini. Amen. Hapana anataka ushuhuda kama ile iko huko kwetu. Niwaambie hapo tu. Bwana mtu anatupongezea wakati. Pata ukwe kini mato sana kwa hiyo. Mtu anakuja amejelewa. Amekuta ndio ushuhuda unaendelea kufunga hata wa mwisho jana. Yeye anamka haleluya. Hata kama nimechelewa siwezi kosa ushuhuda. Bwana asifiwe. Nilikuwa nikikuta haleluya. Nikakuta wazee na bibi yake huko wakipigana haleluya. Baada ya kutembea tu kidogo hapo nikakuta mwingine ameanguka chini haleluya. Hiyo sio ushuhuda potelea pali na maneno yako na propaganda. Historia na historia ya watu. Nimekuta hata mwingine alikuwa anatembea hivi nikamhurumia. Haleluya, haleluya tabibu. Hii sio ushuhuda. Wacha kupotezea watu na story za yazijengi. Ushuhuda ni kusema yale Jehova amekutendea. Katika jina la Yesu, nilikuwa mjamzito na nilipoingia testimony. Yes. Hii ni kwa kuwa mpaka siku hizi nikasema hakuna ushuhuda hapa. Ushuhuda ipatikanaje kwa maushirika ya katika ya wiki? Maana niliangalia mwingine anakuja Bwana Yesu asipime. Haleluya. Hata tukitajirika kiwango gani? Sio kushonanga nywele ya shilingi 2,500. Tunaona kuna mtu hapa ana nywele ya 2,500. Jina la Bwana libarikiwe. Hey, tutakuja hapa kwa sababu ya kuonesha na manguo. Bana wala kuna mta kakuja na nguo muhimu. Ukibarikiwa. Na kama ujabarikiwa kaa kwa situation zako. Ngangana na hali. Hey, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusumbua watu. Ngangana na hali zako. Jina la Bwana libarikiwe. Ngangana na hali. Hey, na katika kusimama imara. Katikati ya changamoto, Jehova hata kuachilia. Atakapoweka darubini, aone jinsi umemngojea, aone jinsi umeng'ang'ana. Gabrieli malaika lazima atatumwa, aseme hebu enda kwa fulani, maana hajachoka kuningojea. Hata nilipojifanya simuoni, bado hakuondoka kwa njia, katika jina la Yesu. Yeah. Amen. Na wakati Bwana amekaa sana, zitafuta tujia tuwako. Atuna hapa juu, karibu na NBS hapa. Kuna muonaji. Kuna muonaji ya kuwapata juzi ya lionea mama fulani. Na sasa mambo yake ni nywe. Apendwa Mungu atanganywi. Apandacho mtu atavuna. Utaenda usiku, tutakuja mchana. Kulisanga ni nini limukula. Maana imani mbili kichanganywa ni kama mama moja wale na wanaume wawili. Sijui usiku ikifika ataenda kupikia nani. Bora na itawezekana. Sasa Mungu ni hivyo. Umuoe, akuoe, alafu shetani afanye nena akuoe. Wewe unaona iko amani kwa hiyo kwa. Jioni utataka kwenda pande hii. Anatuma radi zake. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi
Maandiko yanasema akajitia nguvu katika Bwana. Alipojitia nguvu katika Bwana, Bwana akanyosha mkono wake, akamuokoa na akamtetea. Jina la Bwana libarikiwe. Ninataka tuone hatua ine za kusimama imara katika jina la Yesu. Hatua ine za kusimama imara. Maana msingi wa neno langu ni kwamba kusimama imara katika changamoto. Nataka tujifunze hatua ine za kusimama imara katika changamoto. Maana ili simame katika changamoto, kuna mambo yanayohitajika. Moja ya mambo haya, ili usimame imara katika changamoto, ni lazima uwe na moyo wa ujasiri. Hauwezi ukasimama imara bila kuwa na moyo wa ujasiri. Point number one, uwe na moyo wa ujasiri. Ili uweze kusimama imara katikati ya changamoto, lazima uwe na moyo wa ujasiri. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ujasiri ndio usimama na kwenda kinyume na jinsi mambo yalivyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 na mlango wa 6, ama tuanze 6. Hesabu 14 tunaanza mstari wake mdogo wa 6, tusome mpaka 9. Inasema hivi: na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwa hao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote na wana wa Israeli, wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno na ajabu. Ikiwa Bwana ametufurahia, tutaingia katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimuasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula chetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Jina la Bwana libarikiwe. Ili usimame imara katikati ya changamoto, lazima uwe na moyo wa ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mtu yeyote anayetanga mafanikio kama hana moyo wa ujasiri. Tumesoma habari za wana wa Israeli, za Yoshua na Kalebu walipokwenda kuipeleleza nchi ya Kanani, walipochaguliwa na Musa mtumishi wa Mungu waende wapeleleze habari za nchi hiyo walioahidiwa na Jehova. Na baada ya kuenda, maandiko yanasema waliporejea walikuja na zabibu za nchi hiyo, walikuja na matunda ya nchi hiyo. Wakawaambia wapendwa, tumefika nchi hiyo ya kuipa ya kila rafiki rafiki. Wakatoa habari za kuvunja moyo, wakasema,
akasema, wewe unaonaje kuangalia habari ya watu kumi? Habari tu mbaya ya watu kumi. Na ujue mtu anaposimama kutoa habari lazima ongezeko chumvi. Mwingine ongezeko magati. Mwingine ongezeko sukari. Mwingine ongezeko urembo kidogo. Mwingine apambeko kidogo. Ndio muoneko kwa hiyo pale maneno ya upili. Sasa watu kumi wakasimama mbele za Musa wakimimina maneno. Maandiko yanasema Israeli wote wakayeyuka mioyo. Lakini habari njema ni hii, hata kama wanaume kumi wamesimama kinyume cha nchi wanayoingia, bado Jehova alijipakishia watu wake watakao pia watu moyo. Yoshua mwana wa Kalebu na Yoshua na Kalebu wakasimama katikati ya mkutano wakiwa wamejaa ujasiri, wakasema, wapendwa, habari hizo zimepeanwa ndio ni za ukweli. Lakini ninachotaka kusema, kama Jehova amepeana mji huo, wapendwa, watu hawa ni chakula chetu, na ule uzuri ulikuwa juu yao Jehova ameuondoa. Lazima tutaingia Kanani. Hei, pokea moyo wa ujasiri. Wakati unatetea imani, uwe mtu aliye na moyo wa ujasiri katika jina la Yesu. Na watu wajasiri wanasikiliza kwa sana. Siku moja enzi ya mzee Toroti tarafu moja wala awadia raisi Beletwa alitokelezea akakuja mji fulani. Na kwa hiyo mji kuna jamaa alikuwa amesoma. Kwa hiyo mwenzako alikuwa amesoma. Lakini ile watu wanafadhaka na roho ya kucheleweshwa. Jamaa amesoma lakini kisomo chake hakimsaidii. Sasa alipofikia mzee anaingia maeneo ya kwao. Na ujue security ya mzee penye ilikuwa. Jamaa alisema hapo mapo ni ngapi? Ni kufe ama nipate kazi. Moyo wa ujasiri. Haleluya. Jamaa wakati president anakaa, jamaa kaamuka akasema, nataka salimia baba. Umeini na baba hajatoka jana. Iba hapa kumbe inasumbua. Akasema hapana, nataka nisalimie baba, rais wangu wa taifa la Kenya, nataka nimsalimie. Wakati anajaribu kuinuka, security namrejesha nyuma. Anasema hapana, mniachilie mpaka nisalimie baba. Wakati anakaribia, security namuondoa. Kwa sababu ya ujasiri, rais akasimama akasema, hai, let him come. My friend, kuwa na moyo wa ujasiri. Wakati alikaribia rais, akamwambia rais mtukufu, kiongozi tunayekupenda, ninaomba kazi katika ofisi yako. Mimi leo ninaenda na wewe, sitateseka tena, nimepata baba ataniajiri kazi. Order from above. Order from above. Akaambiwa awekwe kwa gari yake katika jina la Yesu. Believe me or not, from that day, jamaa alienda akapewa kazi ya kuchonga chonga maua katika ikulu ya rais. Kusudi apate kazi ni moyo wa ujasiri. Walio na mioyo ya ujasiri hawakati tamaa. Walio na mioyo ya ujasiri hawazidii njiani. Walio na moyo wa ujasiri wanafikia destini yao katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Yoshua na Kalebu wakasimama. Wakasikiliza ziabata hiyo wa jamaa. Wakasimama wakasema, no, haiendangi namna hii. Wapendwa, haiendangi namna hii. Hata wanakubariki tu wasengenye pasta yako na uko hapo. Simama usembe, hapana. Hatutasengenya pasta nikiwa hapa. Hamutasema lolote nikiwa hapa. Kilio masungumuzo, toka na hii
moyo wa ujasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Tasengele mama kanisa likiwa hapa, lazima nisimame niseme hivyo mnasema sio hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama amefanya hivyo, alafu ukimaliza kumtetea, chukua hatua. Enda kumwambia mama, hiyo tabia umeanza kuanzia leo. Nimekuta mahali umealelelo. Mimi ndio nimekutetea. Hiyo tabia mwache. Rafiki mzuri ni mwenye anambia kama mtu ukweli. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mwenye anakudanganya ndio ndufia ipe ya kuni waende mahali anaenda. Hiyo ni rafiki wa kukusaliti. Rafiki wa kweli la kuchoma wenyewe. Hapa ndio shida iko cha. Ukiwa na hekima ubadilishe na upende sana. Maana maandiko yanasema upendo hustiri wingi wa dhambi. Mtu anapopenda mtu hakubaliki ile mtu aingie kwa majaribu. Na napokaribia anakimbia na kumwokoa. Yesu akasikia hapana. Hii hatutanyamazia. Hata kama watu hao wameenda, akasimama kaunta kama kweli inji na kula watu. Tulichaguliwa kabila mbili za wana wa Israeli. Sawa sawa na milango ya wana wa Israeli. Tumerudi wote. Kama ni kukuliwa, si hata moja atakuwa amekuliwa kwa wachameni. Ili hata ile sababu yenye wanatoa ionekaneko. Halo? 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 Unajua kuna wazee wengine wajinga na mlisame kuwaita hivyo, unajua? Hapo ingine kikosa tu natupia hivyo jina. Mtu anako na kwake. Alafu anajiwekea mpango wa kambi. Alafu mshahara inakuja yote. Alafu sasa anatoa anasema mshahara imekuja 30,000. Hii 15 ya bibi mkubwa. Hii kile naye 10 ya mpango wa kambi. Hii kile naye 5 yangu na mabeste. Hapo kaujika kana mtuma kana mwambia asia kwa mpango wa kambi. Ameenda majaenda. Anaingia hodi. Anakaribishwa. Anapokelewa vizuri. Hiyo hapo anatoa kupokea watu. Sijawahi enda kusimulia kama nimewahi enda ndio nitakuwa kama anakuwa kupokea. Sijawahi enda lakini historia na Juda na sikia kwa anajua kupokea. Unatolewa koti. Ukitolewa koti na wewe kwa mahali. Unawekewa tumaji na pembewa na pengine kwa kwa ujawahi pembewa. Kwa kafu alafu madam tena anatoka kwa bedroom. Anachukua ile the best towel. Anakuja na the best slippers. Anakuambia my darling, enda unawe kwanza. Oh, umeondoka na bedroom. Haleluya. Maana huyu mtu amejua hapa ni mwisho wa mwezi. Alafu akisha toka kwa bafu, kachai kafupi kanawekwa kwa meza. Nasema Yesu, unapokelewa vizuri na kula. Alafu mama anafungua safa. Anakuambia maidia. Maidia tabu ipo itatumaliza. Nyumba miezi tatu ijalipwa. Watoto hata jana walipunguzwa shule nimewatuma kwa mama Kamau. Wameenda tu angalau pale kama watapata harusi. Hii boma hakuna kitu naonana na ingine iliyesha. Kabate tika nakuja, anakuja, anakuja. Kanafika 35,000. Wewe ulikuwa na date. Na 10 ndio ukombe mtenge. Kwa kutunza vizuri. Nasema watakuwa talipei 15 ya bibi mkubwa. Alafu bibi mdogo nipelekee ingine. Unaona hii mashida ni kama imekuwa sana. Hii sabe zimekuwa tamu sana. Unarudi paka ile 15 na ile 10 unaongeza inakuja 25. Unasema itano waja nituletee transport. Unalala tena. Mashida inaongezeka, mama amepiga simu. Ako hospitali wewe kaima ipolee ukua. Itano tena unatoa, unapatia. Umebaki bila nini? Alafu unasema sasa nipenda pia bibi yangu nini na anatoa nilipa mshahara. Wazee, tuko na shida. Lakini mimi sio miongoni mwao. Na wenyewe wanafanyaga hivyo, wajakuja tena. Bwana Yesu asifiwe.
hapana. Nitatoka hapa nje niende mahali wa mioni. Nijipiringishe na nijikate hiyo kitoko. Nikienda nyumbani kwa bibi yangu mkubwa na bwana na tu uchafu. Niwaambie kweli kabisa, kama sijakufa leo sitakufa tena. Kama leo sijakufa, hakuna siku mimi nitakufa. Nije na mtu nini? Wakora. Nimepigwa akanija tena na baganga. Ni Mungu amekataa na mimi. Kama sijakufa leo sitakufa siku nyingine. Mama na mama leo Mungu atakufanyia jambo hilo. Na mimi hapa wamenipora paka kibeti, paka wale, paka kitambulisho. Na tayari najua mahali nimepita kitambulisho na karatasi na hiyo mvua ikienda itaingia maji. Mkiita mahali wale kikuja huko, unajua mahali tena kuchukua kitambulisho yako. Hey, unapenda story mama, na kwa deal my dear, sorry. Sorry nilipenda ipote. Mungu atakata ingine, my dear nimebakijiwa wewe. Oh my dear, hata wewe ungeenda uniwache. Na pesa kuna mtu amekula wapendwa. Ndanga hiyo ukimwona amekuja siku nyingine na ana sumu imepiringishwa, chukua bila kofi, atakwambia tukaangalia nawe kaijue kolea pesa ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maisha ni gumu. Pamoja na hiyo, kuwa kama mwenye hekima, maana dunia imeharibika. Amen. Sasa ulikuwa unaenda huko unafikiri ni sisi ulikuwa unaenda kupewa. Utapoa yote bila kurazimishwa. Utajengea mama mkwe ya wenyewe nyumba ya korofa na kweli kameinama hivi. Mkwe kikuja mama atakuvia kwa nyumba na huko kwingine. Eh, mama anakanyaraka na pasuka kupasuka. Nani wewe unasababisha na watoto wako wasome lakini yake. Wako kwa shule ya serikali lakini wako private zile za bei. Na pesa ikisha nakwambia kwa ushirika wangu na wewe ni nini? Toka hapa uende kabisa. Ndiye takao ni makaribia nini? Tungeikara ni yate. Onawe taro tungeikara ni yate. Mwetu mia mwujia tukani pesa. Tungeikara ni yate. Turona mea. Kuenda kabisa mwanaume ni hapa. Sio sura. Kisha natuambia mwanaume ni wale. Tata kama umeungua uso na wale tiko sawa hapo sasa. Si Bwana atusaidie. Bwana atupe neema. Jina la Bwana libarikiwe. Hii dunia inataka watu wajasiri, watakao simamia haki zao, watakao sema hapana inakuwa hapana. Yeshua waliposimama wakararua mavazi yao, wakasema wapendwa, hata kama hao watu wamesema hivyo, nina imani nchi hiyo Jehova ametupatia na tutaingia tuimiliki. Jina la Yesu. Bwana atupe neema ya mioyo ya ujasiri. Hata wakati wapendwa, hali inaonekana haipendezi, Jehova tujaze neema ya ujasiri. Hata mahali panaonekana hakuna tumaini, Jehova atupe mioyo ya ujasiri. Tutie na wapendi wetu matumaini, tutie na wapendi wetu na nguvu katika jina la Yesu. Si Bwana wabariki.